Watu ya Kajiado, mumekubali kuenda na chama cha UDA? Ati tunaenda na mpango ya bottom up? Ati tukitaka ajira ya vijana wetu, kura ni kwa nani? Ati tukitaka kazi kwa vijana, kura ni kwa nani? Ati tukitaka kubadilisha Kenya hii, kura ni kwa nani? Watu ya Kajiado na watu ya Narok, sisi hatutishwi, sisi tuko chama cha UDA 100 kwa 100. Arambe! Asanteni sana, Mungu awabariki. Naitwa Rigathi Gachagua. Rogai, hamjambo? Hamjambo tena? Ongata Rogai ni nyinyi? He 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 he. Munakujaga mkutano namna hii? Haki nimeta